يلا بينا. ها ها bana sina sunisaidie simu kadi kwa hiyo pin kwanza nitolee simu kadi alafu nitakwekea. Wallahi tena mimi mabana bin labda mimi nabahatia magoka kama nataka bin mimi nabahatia bin ya mbesa lakini mimi nitoka uza ngamia saa hizi bahatia bin ya mbesa na ibatu. Wewe hata uwezi nisaidia bana. Kwenda kwa mama yako. That's too bit. Wewe unaitisha maanaume bin. Allah. Tu bali nitoka alafu wewe unakuja ambia mimi nabahatia wewe bin. Mimi natoka Mogadishu na kuja hapa tena mguu ndani yangu na kwa mede marabila alafu anaambia mimi kuzu bini. Wewe maanaume wewe stupid kabisa. Ashhadu Allahu Akbar mimi kutana na wewe tena bega risasi. Hata naenda nyumbani haya ashada.